Mwasanga ni mwanafunzi mpendwa na wasikilizaji wote. Tunawakaribisha sana katika masomo haya ya mtandaoni. Kwa kuwa leo tuna somo letu, na mwanzo kabisa itakuwa bora zaidi iwapo nitajitambulisha kwako. Nafahamika kama Mwalimu Yusuf Bahati. Karibu katika somo letu la leo. Somo letu la leo tutajifunza kuhusu aina ya maneno. Hapo ulipo nafahamu kuwa ili mawasiliano yawe iwe ni katika lugha gani, lazima kuwe na mpangilio wa maneno. Maneno haya ndio huwa kama msingi ama huwa kama muhimili katika lugha. Na popote pale, iwe ni katika uandishi, iwe ni katika uzungumzaji, iwe ni katika mawasiliano au mazungumzo yenyewe, hayawezekani pasipo aina ya maneno. Hapo ulipo najua umeanza kutafakari na kufikiri aina ya maneno ya Kiswahili ni ipi, ama maneno yapi ndio aina ya maneno katika Kiswahili. Labda unapozidi kutafakari, ningetaka sana sana tunapozidi haya kuyasoma pamoja, uzidi kusubscribe pale chini, ili tukianza pamoja tuweze kutamatisha pamoja. Labda tukija katika aina ya maneno ya Kiswahili, natumai dakika hizo nimesita umeweza kuyanakili. Na labda kabla ya kwenda pamoja kuandika ubaoni, ningetaka ujue katika malezi ya lugha, aina ya maneno ya Kiswahili kama haipo, basi lugha haipo. Hivyo ndivyo ilivyo katika somo la Kiswahili. Lazima aina ya maneno ifuatiliwe. Labda kwako ambapo umeandika, kwa sababu utangulizi wa somo tulisema kuwa na kalamu, karatasi, daftari au shajara, ili ukipata ambalo ni bora zaidi uweze kulinakili. Kumbuka, tembe na tembe huwa mkate, tone na tone huwa mchirizi. Ili tuweze kuhakiki hayo, nadhani kwa sasa umejiandaa na utayari twende pamoja. Hakikisha aina ya maneno ya Kiswahili uliyoandika linganisha na ambao unakuandikia ubaoni. Aina ya kwanza ya maneno ni nomino. Nomino vile vile huitwa jina. Jina, lakini katika kiwango hiki sitakutajia jina. Hapo tukizidi kuendelea nitakueleza mbona ni jina. Vile vile tunaweza ita kiima. Aina ya pili ya maneno ni vivumishi. Vivumishi. Aina ya tatu ya maneno ni vitenzi. Vitenzi vile vile huitwa viarifa. Aina ya nne ya maneno ni vielezi. Mwanafunzi mpendwa, vielezi vile vile huitwa visifa. Kikiwa kimoja ni kisifa. Aina ya tano ya maneno ni viunganishi. Aina ya sita ya maneno ni vihusishi. Vihusishi. Napozidi kuandika maneno haya, natumai ulipoandika pale unazidi kulinganisha ili uweze kujua iwapo wayajua aina ya maneno ya Kiswahili. Tukielekea nambari saba, tuna vihusishi. Vihusishi vile vile huitwa viingizi. Hata kama sijapiga hatua zaidi, waona pale vihusishi, vihusishi na tuna vihusishi.
usije ukachanganyikiwa na haya mawili. Ni aina tofauti ya maneno. Kisha tukielekea aina ya mwisho ya maneno ya Kiswahili ni viwakilishi. Mwanafunzi mpendwa, natumai umeweza kujua aina yote ya maneno ya Kiswahili. Na katika kujua aina ya maneno ya Kiswahili, siku ya jua tu kwa kuyaandika au kwa kuyakariri. Twajua katika utahini wote ule, aina ya maneno ya Kiswahili hujitokeza kwa njia moja au nyingine. Na itakuwa bora zaidi tukianzia pale chini. Kama tunavyofahamu kwa ukitaka kukwea mti ama kupanda mti, huanzi kule kileleni. Ama huanzi sehemu ya juu. Huanzia sehemu ya chini baada ya mizizi pale kwenye shina, unaanza kukwea ukielekea juu. Hivyo ndivyo tutakavyofanya katika somo letu la aina ya maneno. Kwa hivyo tutaelekea katika aina ya kwanza ya maneno ambayo tulisema ni nomino. Na kuona pale labda kidogo tu ukiniambia tuzidi hata zaidi. Na tunapozidi, nazidi kuwapongeza wengi ambao wanajumuika wakipenda video zetu. Najua ni wengi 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 zaidi. Na usibaki pale nyumbani ukiwa peke yako. Kwa kuwa tunapofanya haya, si kujifaidi wenyewe, ni kufaidi kila mmoja. Tunapokuza lugha hii tukufu, kumbuka ndio ngao yetu sisi kama Afrika. Tutaka mwe mnahusudu Kiswahili jinsi ambavyo wa China, wa Arabu, hata kuna wazungu ambao wanajiita Waingereza, na lugha nyinginezo, hata Kigiriki, huwa wanashabikia sana lugha yao. Na itakuwa vyema nasi tukishabikia Kiswahili. Na isiwe mwenyewe wajipendekeza, usi vute ngozi kwako pekee, iwe unaivuta kwa kila moja. Kwa hivyo iwapo una ndugu pale nyumbani, unampwa, una hata jirani, una wanafunzi wenza ambao mwasoma pamoja, ama wengine ambao ungehitaji kujua haya, hakikisha umuwasambazia baada ya kusubscribe pale. Usiwe mchoyo, kwa kuwa hatutaki uwe na mkono birika. Basi na kurejesha tena kwenye aina ya maneno. Nikiondoa aina nyingine za maneno ambazo tutaziangazia baadaye. Tukielekea moja kwa moja katika aina ya kwanza ambayo ni nomino. Kwanza tujiulize nomino ni nini? Nomino ni jina, la kutajia kitu, hali au mahali. Najua ukiwa madarasa ya chekechea ama madarasa yale ya chini, mwalimu wako alikufundisha kutaja baadhi ya vitu. Ukiwa pale nyumbani, wabiele wako, iwe ni walezi wako, iwe ni mjakazi, iwe ni shangazi na wengineo, walikufunza kutaja vifaa vya pale nyumbani. Iwe ni pale jikoni, iwe ni pale sebuleni, hata mavazi ambayo unayavaa lazima unayajua kwa majina. Hivyo ndivyo twasema uwezi jiepusha na aina ya maneno. Na aina hii ya nomino, twasema nomino kama jina la kutajia kitu, hali au mahali. Si vitu vyote ambavyo tunavijumuisha tuviite nomino. Kwa hivyo katika somo letu tutajifunza tofauti katika nomino mbalimbali. Na hiyo yatuelekeza moja kwa moja kwenye aina za nomino. Aina za nomino. Katika aina za nomino, kuna nomino ya kwanza ambayo tutaiangazia, nomino za kawaida.
kama ilivyo jina kawaida, haya ni majina ya kawaida ambao hupatikana katika mazingira yetu. Hata hapa niliposimama, kama kuna nomino ambao tunaitazama, kuna ubao, kuna vitabu, kuna meza, hata naandika nikitumia kalamu. Kwa hivyo tunaposema nomino za kawaida ni majina ya kawaida ambayo tunaweza kuyagusa au kuyaona katika mazingira yetu. Kwa hivyo moja kwa moja kwenye mifano ya nomino za kawaida. Kwa hivyo tuandike nomino zinazopatikana katika mazingira, katika mazingira ya kawaida. Mfano wa nomino hizi tuna kiti, meza. Pia anayekufundisha pia, kwa sababu ni jina la kawaida, linaweza tumika na watu wengi, pia tunasema mwalimu. Na wafanyakazi wengine wote, zaidi ya mwalimu tunaweza kuwa na rubani, nahodha, topasi na wengineo. Kwa hivyo hapa tunaongezea mwalimu. Kisha tunaweza kuwa na chakula. Chakula. Zaidi ya nomino hizi za kawaida, pia tunaweza ongezea ambapo tuna kifutio, kifutio. Vile vile tuna ubao. Ningetaka sana ujue kuhusu nomino hizi za kawaida, ni nomino ambazo tuna uwezo wa kuziona, kuzishika na hata kuzigusa katika mazingira yetu, na ni majina tu ya kawaida. Najua orodha ni ndefu, kwa sababu kuna nyingine zaidi ambazo tuwapitia, tutaelekea katika nomino ya pili. Na napozidi kufuta ubao, ningetaka sana uniandikie nomino zaidi za kawaida. Tukielekea, natumai umeongezea orodha zaidi, na baada ya hakikisha, baada ya kusubscribe, umetuandikia nomino hizo za kawaida ili tuweze kuhakiki mifano zaidi. Nomino yetu ya pili ni nomino makundi. Na nomino makundi vile vile tunaita nomino jamii. Tunavyoelewa kuwa jina kundi huwezi kuwa peke yako na tuseme wewe ni kundi. Lazima kuwe na muungano wa watu zaidi ya mmoja, ndio tuseme kundi la watu. Tukija katika jamii, hakuna jamii inaundwa na mtu mmoja peke yake. Hata tunavyosema upweke ni uvundo. Kwa hivyo tukija katika nomino makundi au nomino jamii, kwa hivyo tuandike maelezo haya, ni nomino zinazounganisha vitu vya aina moja. Badala ya kutumia aina moja, pia tunasema sampuli moja. Mwanafunzi, mbona tukatumia aina moja? Na isiwe tu tumekusanya nomino zote tukaziweka pamoja tukasema ni nomino makundi. Tutakuwa tumekosea sana. Kwa hivyo tunaposema aina moja au sampuli moja, yamaanisha lazima vitu hivi viwe vinafanana. Mfano, hapa nimekishika kitabu hiki kimoja. Nikiongezea kingine, bado kumbuka ni kitabu. Siwezi shika kifutio hiki nikiweke pamoja na vitabu na niviite vitabu. La hasha. Nikizidi kuongezea vitabu vingine na niongezee hata vingine,
basi hapa nitakuwa nimepata nomino zilizounganishwa pamoja zikawa za sampuli moja. Na hapa katika nomino hii tutapata matopa ya vitabu. Kwa hivyo mfano wa nomino hizi za makundi au jamii, tuna matopa ya vitabu, matopa ya vitabu, watu wako wengi pamoja tunasema ni halaiki, halaiki ya watu. Pia tunasema ni sisisi, sisisi ya watu. Pia tunaweza ongezea tuseme umayamaya, umayamaya wa watu. Vile vile tunaweza ongezea tuseme umati wa watu. Aidha tunasema hadhira ya watu. Natumai mwanafunzi mpendwa umeshangaa mbona mwalimu akaamua kuandikia mifano hii yote ambapo anaangazia watu, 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 watu. Nataka ujue kuwa watahini wanapotahini maswali haya ya nomino hata huwa wamegundua kuwa baadhi ya wanafunzi wakisikia tu halaiki hata wanaweza kuuliza ni sentensi ipi ambayo ni sahihi. Wanaweza unganisha halaiki na waseme halaiki wa watu. Hii aunganifu ni muhimu zaidi. Kwa hivyo kila nomino makundi lazima utahadhari unapotumia aunganifu. Kwa sababu hapa katika sentensi nasema halaiki ya watu ilionekana. Nikija katika umayamaya, kwa sababu ya kutumia wa, nitasema umayamaya wa watu ulionekana. Tukija katika umati, nitasema umati wa watu ulionekana. Hadhira ya watu ilionekana. Kumbuka hapa katika nomino makundi au jamii si majina ya kawaida. Tungekuwa nomino za hapo awali ambazo tumesema nomino za kawaida, ningechukulia tu watu ama mtu katika umoja niseme watu wameonekana. Lakini hapa si nomino za kawaida bali ni nomino jamii. Nikikupa mifano zaidi, tumesema safu ya milima, safu ya milima. Zaidi ya safu ya milima tunaweza kuwa na mkururo wa, nasikia moja hapa akisema mkururo wa watu ambapo si sahihi. Kwa sema mkururo, mkururo wa watoto. Pia tunaweza kuwa na mkururo wa mawazo. Pia tunaweza kuwa na mkururo, anasa mkururo wa siafu. Mwanafunzi mpendwa, kwa sababu ya nafasi tulionayo, najua nomino za jamii ni nyingi sana. Na katika kuziorodhesha, huenda zikachukua muda zaidi. Na kukumbusha kuwa ukitaka kupata nomino hizo zaidi, hakikisha una nakala kama hii. Kitabu hiki kitakuelekeza hata zaidi. Hata hivyo, najua bado twazidi kukunjua masafa. Basi tukielekea katika nomino yetu ya tatu, ningetaka sana unikumbushe labda katika madarasa ya hapo awali uliambiwa kuunganisha vitu, kuunganisha vitu tunakuitaje? Ama kuviweka pamoja tunaitaje? Ukitafakari hayo, natumai kuwa unazidi kusubscribe. Ili tukielekea nomino ya tatu, utakuwa na maarifa hata maelezo zaidi. Na kuuliza tena, napofuta ubao ili nikuandikie, kuviweka pamoja vitu, ama nomino hizi tukiziweka pamoja, tunasema ni nomino zipi? Na mwanafunzi, tukielekea nomino yetu ya tatu, natumai umeweza kutafakari ni yapi tunazungumzia.
tunasema nomino namba 3. Na kutokana na jina hilo ambata, tunasema ni kuweka pamoja. Ambata, ukitumia neno weka pamoja, pamoja. Hii yamaanisha kuwa ni nomino zaidi ya moja zikiunganishwa na kuwa nomino moja. Nomino zinazounganishwa. Samahani kidogo, nomino zaidi ya mbili, ili maelezo bora zaidi. Nomino zaidi ya moja zinazounganishwa na kuwa nomino moja. Mfano, na katika muundo huo huo tunasema nomino ama na kuongeza nomino nyingine ili hii tupe nomino moja. Mfano, tuna mwana. Mwana ni nomino ambayo inajitegemea ikiwa na maana ya mtoto. Tukiongeza mwana, tuongeze nomino nyingine ambayo ni siasa. Mnajua mwanasiasa ni nani? Ni mtu ambaye yuagombea katika labda kiti fulani cha uongozi, hasa serikalini. Lakini hapa tukiongeza hii mwana, kuongeza siasa tu, nomino inayojitegemea, tunapata yule anayegombea ama ambaye anajihusisha na masuala haya siasa, nomino moja itakuwa ni mwanasiasa. Tunaweza ongezea mfano mwingine, mla. Mla ni mtu anayekula. Lakini tukiongezea riba. Riba tunaye mwajua ni faida ya mkopeshaji. Mtu akikopa pesa, iwapo utanikopa labda shilingi 3,000. Kisha ukirejesha unirejeshe 3,100. Hiyo 100 kama faida yangu, hiyo ndio tunaita riba. Sasa mimi ambaye napokea hiyo riba, hiyo faida, itasemekana mimi ni mlariba. Kwa hivyo utapata nomino moja ambayo ni mlariba. Kisha kuna nomino nyingine ambayo ni bata. Natumai kila mmoja yajua bata. Na najua wengi wakisikia bata, wana mazoea kusema bata, bata. Kuna bata aina mbalimbali. Kuna bata ambao hufugwa nyumbani. Kuna bata wengine, mabata wengine ambapo wingi mabata. Kuna mabata wengine hupatikana majini ama hawapatikani pale nyumbani wanapofugwa. Kwa hivyo hapa tunazungumzia huyu bata, jina ambalo linajumuisha bata wote, mabata wote, awe ni yule wa kufugwa au anayepatikana majini. Kisha tukiongezea mzinga, najumuisha mzinga, kuna ala ya kivita ambayo inaitwa mzinga. Ikiwa kivyake ni mzinga na nomino hii ni bata tu, tukijumuisha hii bata kuongeza mzinga tunapata bata mzinga. Bata mzinga. Natumai mwanafunzi unazidi kujumuika nasi. Bata mzinga. Na zaidi ya bata mzinga, tunaweza kuwa na kizamia. Kizamia. Tukiongeza dagaa itakuwa kizamia dagaa. Mfano mwingine ama mfano wa mwisho ambao nitakupa katika nomino hizi ambata, tunaweza kuwa na nyama. Nyama, ambapo kila mmoja, natumai kila mmoja yuwejua nyama. Lakini tukiongezea ume pale, ume, tapata nomino nyama ume. Vile vile tunaweza kuwa na simba. Simba marara.
pia tunaweza ongezea mbwa mwitu. Natumai mwanafunzi utaungana nami kuwa nomino hizi ambata lazima ziunganishwe zaidi ya moja ili kuwa nomino moja. Isiwa ambapo utapata tu jina useme jina hili ni nomino ambata pasipo kutenganisha. Kwa hivyo likija swali kama hili, kama ni simba wataka kuunganisha, lazima uone nomino hii unaweza igawa hiyo mbili. Nikiandika jina mbwa mwitu, mbwa mwitu, lazima niweze kugawa nomino ya kwanza ambayo ni mbwa na ya pili ambayo ni mwitu ili nipate mbwa mwitu. Natumai mwanafunzi unazidi kufaidika ili uweze kutenganisha aina hizi za nomino na kuelekeza moja kwa moja katika nomino ya nne. Na kabla ya kuelekeza katika nomino hiyo ya nne, ningetaka sana ujiwazie wewe mwenyewe waitwa nani, unaishi wapi, unajua nchi yako ni nchi gani. Ukishajua hayo, umepata dokezi kuhusu nomino ya nne. Na ukishapata hayo, hakikisha umeniandikia hapo ili niweze kufuatilia. Na mwanafunzi, natumai baada ya kujijua wewe ni nani, unaishi wapi, nchi yako ni gani, mji mkuu wa nchi yako ni gani, umeweza kujua ni nomino gani ambazo tunazitaja. Na kama hujajua, basi karibia ubaoni, tazama ambao nakuandikia ili tuweze kwenda pamoja. Hizo tunaziita nomino za pekee, nomino za pekee au mahususi au maalum au nomino maalum. Kisha andika maelezo haya: ni nomino za kutajia majina ya kwanza tunaweza kuwa na majina ya watu, miji, Mungu, mahali, nchi, eneo na kadhalika. Tukija hapa katika nomino hizi za kutajia majina ya watu, majina ya miji, Mungu, mahali, nchi na eneo au maeneo mbalimbali. Nomino hizi tofauti na nomino nyingine zote, tambihi kuwa huanza kwa herufi kubwa popote katika sentensi. Hakuna wakati hata moja utapata kuwa nomino za pekee au nomino maalum zikiandikwa kwa herufi ndogo. Natumai wewe hapo ulipo unapoandika insha, makosa haya hufanywa sana na baadhi ya wanafunzi. Unapata kuwa anaandika jina la mahali anatumia herufi ndogo. Anaandika jina la mtu katikati ya sentensi anatumia herufi ndogo, ambapo ni makosa makubwa zaidi. Kwa hivyo tukija majina ya watu, andika jina lako. Mfano, nakuandikia Daudi, Chawema, Mambo. Najua tuna majina mengi zaidi, lakini yote lazima yaanze kwa herufi kubwa. Kisha tukija majina ya miji, katika ukanda huu wa Afrika kuna mji mmoja ambao upo Kenya, ambao tunasema Nairobi, ambalo ni jiji kuu. Tukielekea Tanzania, kuna mji kama Dodoma. Tukielekea Uganda, kuna mji kama Kampala.
Hata hapo kwenu, najua kuna mji, hata kama ni mdogo, bado una jina. Hata kama waitwa Sokomoko, hata kama waitwa Kobe, majina yote lazima yaanze kwa herufi kubwa. Tukija majina ya Mungu, jina lenyewe Mungu, herufi kubwa. Tunaweza ongezea Mola, Rabuka, Karima, Rabana, ambapo katika majina haya unapoandika jina la Mwenyezi Mungu lazima lianze kwa herufi kubwa. Kisha tukija majina ya mahali. Mahali yawezekana ni eneo fulani. Mfano, zaidi ya kuwa na miji kama mahali, tunaweza kuwa kama na mlima. Mlima. Kwa hivyo tunasema Mlima Kenya. Na milima mingineo, najua, unajua kuna mlima Kilimanjaro, mlima Elgon na milima mingine. Kwa hivyo zaidi ya mahali, pia tunaweza kuwa na ziwa. Tunaweza kuwa na ziwa Bogoria. Hilo jina Bogoria, ama liwe tu ziwa langu la kubuni, liwe ziwa Bogo, ama ziwa Elementaita. Lazima jina la ziwa au bahari au mto lianze kwa herufi kubwa. Tukija nchi, tunaweza kuwa na nchi ya Uhabeshi. Najua mwingine ataniambia Uhabeshi, Ethiopia. Jina halisi Kiswahili ni Uhabeshi. Madagascar, ambao sisi wenyewe tunajua kama Bukini. Bukini. Na kama wazalendo, tusisahau nchi yetu, tuongeze Kenya. Maeneo ambapo tumesema eneo, yawezekana kuna maeneo mbalimbali. Unasema eneo la magharibi, magharibi, eneo la kati. Na katika maeneo haya vile vile tunaweza kuwa na majina. Katika maeneo haya tunaweza kuwa na eneo la bonde, ambapo tunasema bonde la ufa. Mwanafunzi mpendwa, natumai umeweza kuelewa nomino hizi za pekee au mahususi. Nikikumbusha kuwa unapozitumia wakati wowote, hakikisha zinaanza kwa herufi kubwa. Basi tunaelekea katika nomino za nne, ama aina nne ya nomino. Nataka hapo ulipo utafakari nomino hizi ambazo hatuna uwezo wa kuzitenganisha. Ni kitu kipi ambacho itakuwa vigumu sana kukihesabu? Ni kitu kipi ambacho hata kukishika kukitenganisha itakuwa vigumu kwako? Natumai unatafakari nomino hizo ni zipi. Basi moja kwa moja tuna nomino za wingi. Nomino za wingi vile vile tunaziita nomino fungamano. Na moja kwa moja tunasema ni nomino ambazo hatuna uwezo wa kuzitenganisha. Na katika maelezo haya tunasema kupatikana kwa wingi pekee. Katika hali ya wingi pekee. Mfano, kabla ya kukupa mfano huu, ningependa mwenyewe utazame hapa. Nimeshika bilauri hii. Kisha nataka tutie kioevu ndani, ama tukimimina, ama tukiatia maji hapa. Iwapo namtilia mtu maji, maji haya huwezi kuyatenganisha.
ama maji haya, hakuna ambapo utashika maji haya useme nimeshika maji moja mili tatu, la hasha. Maji yatasalia kwa maji. Iwe nitapiga funda la maji kisha niameze. Hao nimeameza ni maji. Yaliyobakia hapa bado ni maji. Kwa hivyo maji hatuna uwezo wa kuyatenganisha. Vile vile hapa kwenye kijiko nina sukari. Sukari hii hata nikimimina ndani bado iliyoingia ndani ni sukari. Iliyosalia hapa ni sukari. Hakuna ambapo ndakwambia iliyoingia ndani ni sukari, labda sukari sita au saba, nitakuwa nimekudanganya. Hivyo basi hatuwezi tenganisha sukari hii au maji haya. Na hapo ndo tunasema ni nomino za wingi au fungamano. Kufungamana ni kuwa pamoja au kutotengana. Basi mwanafunzi, baada ya kutafakari hayo, ningetaka tupate mifano zaidi. Kwa hivyo mfano wa kwanza tumesema nomino za wingi au fungamano, tuna maji, tukawa na sukari. Vile vile tunaweza sema unga, manukato, chumvi, chumvi, mafuta, maziwa. Ningekuwa wewe mwanafunzi, kila baada ya nomino moja au kutoka nomino moja hadi nyingine, ningekuwa na tafakari ili kubaini tofauti ya kila nomino. Basi baada ya kuondoka nomino hizo, tunaelekea moja kwa moja hadi nomino, aina ya tano ya nomino. Na nomino hii ama idadi hii ya tano ya nomino, tuna nomino vitenzi au vitenzi jina au vitenzi jina. Kama jina lilivyo, nomino vitenzi au vitenzi jina. Ningetaka hapo ulipo, ili tuendelee kusoma pamoja, niandikie vitenzi au vitendo mbalimbali ambavyo unavifahamu ili niweze kukuelekeza vyema. Basi nomino vitenzi au vitenzi jina, tuandike maelezo haya kupatikana. Kuongeza kiambishi kuu awali ya vitenzi, awali ya vitenzi. Mwanafunzi mpendwa, ningetaka tuwe na jedwali hili ambalo litakuwa na upande mmoja vitenzi na upande wa pili tutakuwa na nomino kitenzi au kitenzi jina. Vitenzi, upande wa pili tuwe na nomino vitenzi au vitenzi jina. Na kuomba uendelee kuniandikia vitenzi mbalimbali ili baada ya haya tuweze kuona namna ya kubadili vitenzi hivyo na kuwa nomino vitenzi au vitenzi jina. Nakupa mfano wa kwanza cheza, mfano wa pili piga. Tuna kitenzi cha silabi moja la, kuna kitenzi nywa, kuna kitenzi omba, kuna kitenzi lala, na orodha nyingine ambayo uliniandikia vitenzi hivi. Kwa hivyo katika nomino hivi, katika nomino vitenzi au vitenzi jina, kupata nomino hizi
ni rahisi sana kama kula mboga. Wengi watasema ni mboga kabisa. Wengi watasema ni nyepesi na ni nomino ambazo hata katika kuzisikia mara ya kwanza hutazisahau. Moja kwa moja tulisema hupatikana kwa kuongeza kiambishi kuu awali ya vitenzi. Kwa hivyo moja kwa moja tunaandika herufi ya kwanza ama silabi hiyo ambayo ni ku. Baada ya kuandika hiyo ku, baada ya kuandika hiyo ku, tutachukua kitenzi cha kwanza ambacho ni cheza. Kwa hivyo tutapata nomino kitenzi kucheza. Nomino ya pili, nomino kitenzi jina itakuwa ni kupiga, kupiga, kula, kunywa, kuomba, kulala. Mwanafunzi, ningetaka ujue kuwa nomino hizi, nomino vitenzi jina ama nomino vitenzi zote huwa ni katika ngeli ya kuku. Kumaanisha iwapo tunasema kucheza kunapendeza, wingi tasalia kuwa kucheza kunapendeza. Nikisema kula kwake ni kuzuri, wingi itakuwa kula kwao ni kuzuri. Nataka utafakari pale. Hatusemi tunasema kula kwao ni kuzuri. Hiyo kuzuri kuzuri inabaki pale. Ukisema kuomba kunafurahisha, itasalia kuwa kuomba kunafurahisha katika ngeli ya kuku. Mwanafunzi mpendwa, umuona ilivyo rahisi kujua nomino vitenzi au vitenzi jina? Natumai hapo ulipo hata mwenyewe umeanza kutabasamu baada ya kujua kuwa haya yalikuwa mepesi zaidi. Na basi nataka utafakari nomino ambazo nakupa sasa. Nomino hizi hatuna uwezo wa kuziona, hata uwezi zigusa. Ukijaribu kugusa hutaweza. Zimo katika hisia. Basi tuandike hapa kwenye kikasha, kisha tuweze kuona kuwa unazifahamu. Basi napo labda napotulia kidogo tu, nataka uzidi kutuandikia. Barabara, natumai umetuandikia nomino zenyewe. Nami nakukumbusha kuwa nomino hizo tunasema ni nomino dhahania. Dhahania kutokana na jina dhani. Kwa hivyo ukisema na dhani ni kumaanisha huna uhakika. Ni jambo ambalo limo akilini ama limo mawazoni. Kwa hivyo si jambo ambalo tutaliona moja kwa moja. Limo katika hisia. Kwa hivyo tunasema nomino dhahania ni nomino, ni nomino zinazotokana, zinazotokana na hisia, na hisia, na hisia za ndani kwa ndani, za ndani kwa ndani, za ndani kwa ndani au ndani, ndani kwa ndani au ndani, kutokana na jina dhania au ndani. Mfano wa nomino hizi, nikisema nina huzuni, huwezi shika huzuni yangu itoe ndani yangu, ama siwezi kushikia huzuni nikwambie huzuni ni hii, la hasha. Kwa hivyo hiyo itakuwa ni nomino dhania. Kwa hivyo tuna huzuni, furaha, upendo, wema, ushindi, ushindi, pia tuna bidii, bidii,
vile vile tunasema ubora. Mbona hizi tukasema ni nomino dhania? Kwa kuwa nomino hizi hatuna uwezo wa kuziona, hatuna uwezo wa kuzishika, hatuna uwezo wa kuzigusa, zinatokana na hisia tu. Mfano, tukija katika furaha, itaonekana tu katika matendo tu ndio tadhihirisha kuwa furaha ipo. Lakini hutaishika ama uibebe furaha hiyo uipeleke mahali pengine. Tukija katika upendo, upendo vile vile ni hisia, hisia ambayo hatuna uwezo wa kuishika ama kuiondoa. Na napozidi kutafakari hayo, unapozidi kutafakari hayo, ningetaka sana sana unitajie nomino iliyosalia. Kwa hivyo napata labda kopo la maji ili niweze kuja hapo tunele pamoja. Mwanafunzi, natumai umeweza kubaini nomino yetu ya mwisho ambayo tutajifunza. Na nadhani baada ya kuitambua utaweza kutabasamu. Kwa kuwa ni nomino ambayo umeisikia ikitumiwa na wakati mwingi wengi huwa wanaona kama inavunja zile kanuni. Nomino hizi tunasema ni nomino takuzi na tarunishi. Takuzi inatokana na kitendo tukuza. Kwa hivyo hizi ni nomino katika hali ya ukubwa. Tukija nomino tadunishi ni kutokana na kitenzi dunisha. Yani kuzifanya zionekane duni kuliko zilivyo. Kwa hivyo hapo ndo tunasema nomino katika hali ya udogo. Na kwa sababu mepata hayo, andika nami na pokuandikia ubaoni ili tuweze kupata mifano hii zaidi. Kwa hivyo nomino takuzi ni nomino, ni nomino zote, ni nomino zote katika hali kubwa, katika hali kubwa, katika hali kubwa. Aidha nomino, aidha nomino tadunishi ni nomino katika hali udogo, katika hali udogo, katika hali udogo. Mwanafunzi, natumai tunazidi kujielimisha pamoja. Na ili uweze kubaini nomino hizi kikamilifu, ni vyema tugawanye katika makundi haya mawili. Najua katika madarasa ya chini uliweza kujua nomino hupatikana katika kauli tatu. Kuna hali ya kawaida, ambapo katika hiyo hali ya kawaida ndio tumepata aina mbalimbali za nomino. Tulivyoanzia nomino za kawaida hadi nomino dhania. Lakini hapa tunaposema nomino takuzi na nomino tadunishi ni katika hali ambayo imebadilishwa kutoka ukawaida. Kwa hivyo kutoka hali ya kawaida kwa tunaelekea hali ya ukubwa. Na hali hiyo kubwa vile vile tunaweza kuwa na hali ya udogo. Najua kuna kanuni mbalimbali ambazo hufuatwa katika ukubwa, ambapo najua ulisoma katika darasa la 4. Sitazipitia hapa, lakini iwapo umesahau, usisahau kusubscribe katika madarasa hayo, kwa kuwa uondo wote upale, ili mambo yote ya kunyoke twa. Basi tuna toto, ukubwa mtoto, kuna kono, ukubwa mkono, kuna jitu, ukubwa mtu, kuna jiji, ukubwa mtu. Kwa hivyo tunaposema nomino hizi katika hali ya ukubwa, tumesema ukubwa tunatukuza ama tunafanya ionekane kubwa kuliko kawaida. Kwa hivyo hapa ni tunapata nomino takuzi. Nazo nomino hizi tukizidunisha, tukizifanya zionekane ndogo kuliko kawaida, ndio tunapata udogo. Na ukitaka kujua udogo wa nomino kutoka ukubwa,
ni rahisi tu. Unaongeza G. Unaongeza silabi G. Baada ya kuandika hiyo G, hapa tunapata toto udogo itakuwa ni si G samahani. Samahani. Yaonekana macho yangu yameelekea G. Ni kwa kupenda G sana. Matumizi ya G katika kipindi kilichopita, natumai tulikuwa pamoja. Kwa hivyo ndo sababu G imetawala. Kwa hivyo katika udogo tunaongeza silabi ki. Ki katika udogo. Na kwa sababu hapa udogo katika wingi itakuwa V katika ngeli ya kivi nomino zote. Na katika ukubwa nomino hizi zote kumbuka kuwa ni katika ngeli ya lia. Na zote katika wingi wa ukubwa huo tunaongeza matu. Kwa hivyo toto matoto, kono makono, jitu majitu, jiji majiji. Na zote ziwe katika kauli moja au wingi zitasadia kuwa nomino takuzi. Kwa hivyo tukija hapa katika udogo wa toto itakuwa kitoto. Kama ni kono, kikono. Kama ni jitu, kijitu. Kama ni jiji, itakuwa ni kijiji. Kijiji. Mwanafunzi mpendwa, hapo ndipo tumetimia kikomo, sitasema kikomo kwa kuwa nilifahamisho tukikomea pale, basi hatutaweza kuendelea tena. Basi hapo ndasema ndio tumefika kipumuo tu au kituo cha aina za nomino. Usikose kusubscribe katika aina yetu ya pili ya maneno inayofuata katika somo lijalo. Nakushukuru sana na nakuambia usibanduke hapo. Endelea kusubscribe, endelea kusakura ili uweze kupata maelezo zaidi.